Are the last days, na kwa kweli ni siku za mwisho. Angalia vizuri, angalia vile watu wameshikwa na vitu ambavyo ni kama vya kishetani. Watu wameshikwa na vitu vinakaa vya kishetani. Ushoga umejaa, mpaka unapitishwa kwenye bunge. Mambo mengine kuuana imekuwa kama kila siku. Ukifungua TV every day, kitu ambacho unaona hakuna habari njema, ni habari mbaya kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa tayari nakuambia ni zile vitu zilikuwa zimeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo 24. Yesu alisema kutakuwa na mambo mengi sana ya kutatanisha. Na akasema kutakuwa misuko ya ardhi, earthquakes zitakuwa, tukaambiwa kutakuwa na magonjwa ambayo hayaeleweki. Hao magonjwa ni yetu. Angalia kutoka 2020 kumekuwa na magonjwa mengi ya kidunia ambayo hata hakuna mtu anaweza akaelezea. Kila mtu anashangaa haya ni magonjwa gani haya. Na Yesu akasema watu watachukia na wenzao kwa wenzao. Baba atachukia mwana, mwana atachukia babake. Mtoto siku hizi anaua mamake bila hata kushtuka. Na kweli ukiangalia haya mambo ni yale yale tuliyoambiwa kwa Biblia. Na watu hawaoni kwa sababu wamefungwa macho na dini, wamefungwa macho na mambo yao. Unajua dini zimeletwa ili kujaribu, mwanadamu anajaribu kutumia dini aweze kufikia Mungu. Anafikiria nikiomba mara 20 kwa siku nitaweza kufikia Mungu. Mwingine anafikiria mimi nikifanya mazuri nipatie maskini nisaidie huyu na yule nitaenda mbinguni. Mwingine anafikiria kama mimi ni mtu mzuri nafanya mambo mazuri, je, nitaenda vipi jehanamu na mimi ni mtu mzuri? Lakini Biblia inatuambia hakuna mtu mzuri hii dunia nzima. Ni Mungu peke yake. Na kama wewe unategemea kwenda mbinguni kwa sababu ya mazuri yako, basi unajidanganya. Yesu alisema hakuna mzuri. Mzuri ni Mungu peke yake. Sasa utaenda vipi mbinguni kama uko na uchafu wako? Na ndivyo Yesu Kristo akaja. Akaja akatupatia neema. Neema ni kupatiwa kitu ambacho wewe haukufaa kupokea. Haukufaa kupokea uzima wa milele, lakini Mungu akakuhurumia wewe. Akakuhurumia wewe, akajitolea mhanga ili yoyote amwaminie asife bali awe na uzima wa milele. Hakukuitisha chochote. Ukisikia mtu anakuambia nipe pesa fulani nikuombee, basi huo ni tapeli. Ukisikia mtu anakuambia nahitaji hii ama uje kwa kanisa langu ndio tufanye hivi na hivi, huyo ni tapeli. Lakini Mungu alitupatia bure, tulipewa na bure tupeane. Bure tulipewa na bure tupeane. Kwa hivyo Biblia inatuambia Yesu akaja hapa duniani na alikuja kwa jambo moja tu, kutupa uzima wa milele. Watu wengi wanapatiwa uzima wa milele, lakini wanauliza, huu Yesu ananipatia uzima wa milele, ananipa kama nani? Wengine wanasema, oh, Yesu si Mungu, yeye alikuwa mtume tu. Ni kweli, sawa, alikuwa mtume, lakini hakuwa mtume wa kawaida. Hiyo ni kitu moja ambao unafaa kufahamu. Yesu hakuwa mtume wa kawaida. Ni mtume yupi ambaye alishaifufua chochote isipokuwa Yesu? Hata kwa kila dini yote inajua kuwa ni Yesu peke yake alifufua. Kila mtu anajua. Hata dini zote zinajua kama kuna mtu anarudi anaitwa Yesu. Hakuna mtume yote mwingine anarudi. Wale wengine wote walikufa mpaka tunaweza hata ukienda utaenda upate mifupa yao tu. Lakini ni Yesu pekee aliye hai leo. Na ako hai vipi kama yeye si Mungu? Unajua kitu kimoja, watu wanasema Yesu si Mungu, yeye ni mwana wa Mungu. Ehe, sawa, ni kweli ni mwana wa Mungu. Lakini Yesu alisema mimi na Mungu sisi we are one. Wacha nikuelezee hii analogy ndio uelewe. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, si ndio? Na kama tumeumbwa mfano wa Mungu, inamaanisha vile sisi tupo ndo Mungu yuko. Sisi tumeumbwa vipi? Sisi tuko na sehemu tatu. Tuko na sehemu ngapi? Sehemu tatu. Tuko na body, tuko na soul na tuko na spirit. Si ni sawa? Tuko na body, soul na spirit. And unless kama hauna hiyo, basi wewe si binadamu. Na kama tuko na body, soul na spirit, inamaanisha
Mwili wako ni huu mwili ambao tunaona. Soul yako ni nini? Soul ama nafsi ni your emotions, your mind and your free will. Iyo ndiyo soul ama nafsi. Kama hauna mind ama akili, hauna emotions ama ile feeling ambao unakuwa nayo, hizo feelings za kupenda, kuchukia, ama hauna free will, basi we hauna soul. Na hiyo ni character ya kila bin Adam wote tuko na soul na pia tuko na spirit. Na kwa mfano ni kuonyeshe, na tuseme kwa mfano ni kuonyeshe na simu kama hii iko na sehemu tatu, sawa, na zote zina operate the same time. Ukiangalia hii simu kwa kuitazama tu, hii simu ni gadget tu, haina chochote. Bila hii simu huwezi ukapiga simu, si ndio? Lakini hii simu iko na kitu kingine ambacho kinaitwa programs. Iko na app ya WhatsApp, iko na app ya kupiga simu, iko na app. Sasa zile programs haziwezi operate bila simu. Lakini kuna kitu cha tatu kinaitwa network ama wifi ama connection. Hiyo network lazima iwe kwa simu ndio uweze kupitisha ujumbe sehemu moja kupeleka mwingine. Sasa sisi tumeumbwa hivyo hivyo na Mungu. Tuko na mwili, tuko na programs ambazo ni feelings zetu, emotions ambazo ni soul, alafu tuko na network ambayo inaitwa spirit ambayo tunaweza tuka connect na Mungu. Na hizi zote zinaishi kwa bin Adam mmoja. Na tukiwa na hizo tatu inamaanisha sisi ni kiumbe kamili ambacho kinaitwa bin Adam. Lakini sisi hatuwezi tukajidivide, yani hatuwezi tukawacha. Hakuna mtu anaweza amka akasema niliwacha nafsi yangu nyumbani nimekuja hapa na mwili. Ama niliacha roho yangu mahali kwa gari niko hapa na mwili na nafsi. Hapana, haikui hivyo. Kwa sababu gani? Sisi hatuwezi jiseparate. Lakini Mungu yeye ni sovereign ama ni mwenye nguvu zaidi. Mungu anaweza kujidivide. Ako na body, soul na spirit. Yesu alisema ukiniona mimi umemuona Baba. Kumaanisha Yesu yeye he was the body of the Trinity. Na yeye Mungu angeweza kujidivide mara tatu. Kuna wakati Yesu akibatizwa pale kwa maji, Mungu Baba aliongea akiwa mbinguni akasema huu ni mwanangu ambaye nampenda. Roho Mtakatifu aliteremka kama yule ndege akakuja akashika Yesu hapa. Roho Mtakatifu aliteremka. Yani kumaanisha Mungu angeweza kujidivide. The three parts can divide themselves. Lakini sisi hatuwezi. Na hawa watatu ni mmoja. Biblia inasema Jesus is the word of God. Yeye ndio neno la Mungu. And the word dwelt with us. Yani neno la Mungu likaja hapa likapewa nyama, ndo lile neno likaishi na sisi. Yesu ndio huyo neno la Mungu ambaye Mungu ameishi na sisi. Kwa mfano, kama unasikia sauti yangu bila kuniangalia, ama labda uko mahali unione, unasikia sauti, maneno yangu yana represent mimi. Lakini juu haunioni, unasikia maneno tu. Na je, hayo maneno ya kipewa nyama ya kuje hapa yaweze kuongea na wewe ama mimi tuonane? Tukionana kwa redio, utasikia sauti yangu tu kujua huyu ni ule jamaa. Lakini ukiniona tayari inamaanisha yale maneno yamepewa nyama na ndio haya yako hapa. Yesu Kristo alikuwa ni Mungu kutoka mwanzo. He is the word of God which was made flesh to come and dwell with us. Na Yesu alikuja hapa sieti kwa sababu alikuwa hana kitu cha kufanya. Alikuja kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tumekosea Mungu. Tulikuwa tumetenganishwa na Mungu na dhambi. Na ndio akajitolea muhanga ili yeye aje afe kwa msalaba ili yoyote amuaminie apate uzima wa milele. Unaona? Apate uzima wa milele. Na wewe mwenyewe kama unataka uzima wa milele, uzima umepeanwa bure. Ni wewe tu kuamini.
kuamini na kuelewa ili ukishaamini hautakufa bali utakuwa na uzima huu wa milele. Yani jiulize, ukifa leo mahali ambapo unaelekea ukifa. Kila mtu anajua sisi sote tutakufa. Ukishakufa leo ujipate ana kwa ana na Mungu akuulize kwa nini nikukubalie kuingia mbinguni, utamwambia vipi? Utaanza kumwambia kwa sababu nilitoa sadaka, kwa sababu Mungu acha niingie mbinguni kwa sababu nilikuwa mtu mzuri, nafikiri mimi nilisaidia maskini, acha nikuje. Ama utaanza kumwambia Mungu acha niingie kwa sababu niliomba mara 10 kwa siku. Haya yote ni matendo yetu tu, na matendo yetu hayawezi kutupa uzima wa milele. Biblia inatuambia tayari kuwa matendo yetu hayana maana kwa upande wa kukombolewa. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Ephesians uone vile Biblia inasema kuwa matendo yetu hayana chochote ambacho yanaweza kutupatia. Kama unataka uzima wa milele, sio matendo yetu. Angalia Ephesians chapter 2 verses 8. Hebu sikia vile inasema. Ephesians ama wa Efeso 2 8 na 9 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Unaona, tumeokolewa kwa neema, ambayo hii neema ni kupata kitu ambacho wewe haukufaa kukipata. Alafu mstari wa 9 unasema, wala si kwa matendo mtu awaye yoyote asije akajisifu. Yani haujakombolewa kwa sababu ya matendo yako.